17. Alafu kutoka 17. Exodus 17 verse 14 to 16. Mstari wa 14 hadi wa 16. So we start with Genesis 35. Hivyo tuanze na Mwanzo 35 verse 1 to 3. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. We just close our eyes for our Lord. Umbe macho yetu kwa maombi. Heavenly Father, we come before you, King of Glory. Baba wa mbinguni twaja mbele zako. We bless and glorify your holy name. Tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Lord Jesus, you are great. Bwana Yesu wewe ni mkuu. You are wonderful. Wewe ni wa ajabu. Blessed be your holy name. Jina lako libarikiwe. We give you honor and glory. Tunakupea heshima na utukufu. We pray, Lord of glory. Na tunaomba Bwana wa utukufu. May you be with us. Uwe pamoja nasi. May you bless us. Bariki. May you protect us. Tutulinde. May you reveal your word to us, Father. Fungua neno lako kwetu. Open our understanding to your word. Fungua kuelewa kwetu kwa neno lako. And may the great Holy Spirit work among us. Na Roho Mtakatifu mkuu atende kazi miongoni mwetu. Na kutimiza neno lako Bwana. In Jesus' holy name we pray. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Now, Genesis 35 verse 1 to 3. Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi wa tatu. And God said unto Jacob, arise, go up to Bethel, and dwell there, and make there an altar unto God that appeared unto thee when thou fleddest from the face of Esau thy brother. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda, uende Betheli, ukakae huko. Ukamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliye kutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Then Jacob said unto his household and to all that were with him, put away the strange gods that are among you, and be clean and change your garments. Yakobo akawaambia watu wa nyumba yake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. And let us arise and go up to Bethel, and I'll make there an altar unto God who answered me in the day of my distress and was with me in the way which I went. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Exodus 17 toka 17 verse 13 to 16 verse 14 to 16 mstari wa 14 hadi wa 16. And the Lord said unto Moses, write this for a memorial in a book, and rehearse it in the ears of Joshua, for I will utterly put out the remembrance of Amalek from under heaven. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu, iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuata ukumbusho wa Amaleki kabisa. Usiwe tena chini ya mbingu. And Moses built an altar and called the name of it Jehovah Nissi. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehovah Nissi. For he said, because the Lord hath sworn that the Lord will have war with Amalek from generation to generation. Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Maybe sit. Naweza kuketi. Now, I know we have microphones here. Najua tuko na vipaza sauti hapa. But from the feedback we are getting from those who depend online, kutoka na habari tunazopata kwa wale wanaotegemea kwa ile ya mtandaoni, they say when we use this mic and the speaker is loud, they hardly get the sound. Wanasema ya kwamba tukitumia hizi microphone na vipasa sauti vipo, hawasikii mahubiri. I don't see where the other mic is.
because we have these mics that put it directly. Kwa sababu tuko na hizi microphone ambazo zinaipeleka moja kwa moja. Online. Kwenye mtandao. And especially for the YouTube. Na hasa kwa YouTube. Because you can always follow it on YouTube. Kwa sababu unaweza ukaifuatilia kwenye YouTube. Especially that is YouTube is only Sunday services. YouTube ni ibada za Jumapili peke yake. But the other ones is on Google Meet. Lakini hizo zingine zipo kwenye Google Meet. So today as you can see we are on two, both YouTube and Google Meet. Kwa hivyo leo kama mnavyoona tuko na YouTube na Google Meet. So, kwa hivyo they say when the speaker is on, wanasema speaker ikiwa on, it makes so much noise. Inafanya kwenda kelele na echo nyingi sana. But they get it better. Like wanaipata vyema zaidi. When we talk directly into these mics. Wakati tunaongea moja kwa moja kwa hizi microphone. So at the back, are you getting us? Wewe kule nyuma mnatupata? Okay, if you are getting us it's okay. Kama mnatupata ni sawa. Now, sasa we looked at something last Sunday. Tuliangalia jambo fulani Jumapili iliyopita. What is an altar? Kwamba madhabahu ni nini? And we found an altar is an elevated place or a raised place. Kaona madhabahu ni mahali palipoinuliwa. On which to offer a sacrifice. Ambapo unafanya kafara. It's a place. Ni mahali. An altar used for slaying the victim. Ambapo panatumika kuachinja waadhiriwa. Kwa sababu in certain instances there were even human sacrifices. Katika sehemu zingine kulikuwa hata na kafara za kibinadamu. So we are talking about altars in general. Kwa hivyo tunaongea kuhusu madhabahu kijumla. There is the place for offering burnt offerings. Kuna mahali pa kutoa kafara za kuteketezwa. Like that which stood in the court of the priests. Kama ile iliyosimama kwenye hekalu sehemu ya makuhani. In the temple of Jerusalem. Katika ile hekalu ya Jerusalem. And then there is the altar of incense. Alafu kuna madhabahu ya ubani. Where they would only burn the incense. Ambapo wangechoma tu ubani. That was in the holy place. Yeye ilikuwa ni mahali patakatifu. At the door to the holy of holies. Mlangoni pa patakatifu patakatifu. And that's where the priests. Na hapo ndipo makuhani. The high priest. Kuhani mkuu. Would take the blood of the animal that was offered in the other altar. Angechukua damu ya mnyama aliyechinjwa katika madhabahu mengine. And then with that blood. Na akiwa na hiyo damu. And the incense. Na ule ubani. Burning and the smoke would fill the whole place. Ukichomeka na moshi ingejaa kote. You would enter the holy of holies. Ingia patakatifu patakatifu. With that smoke filling the whole place. Na hiyo moshi ikiwa imejaa kila pahali. And overshadowing the mercy seat. Na ikifunika kiti cha enzi. Then you would take the blood. Alafu angechukua damu. And sprinkle it on the mercy seat 7 times. Na kuinyunyuzia kiti cha rehema mara 7. Talking about the blood that would be sprinkled for 7 church ages. Kinena kuhusu damu ambayo ingenyunyuzwa kwa vizazi 7 za kanisa. That's the blood of Jesus Christ. Hiyo ni damu ya Yesu Kristo. That's why the Bible says it makes an everlasting covenant. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba inafanya agano la kudumu. Not eternal covenant. Sio agano la milele. But everlasting covenant. Lakini ni agano la kudumu. So we found. Kwa hivyo tukapata. That an altar is a structure. Ya kwamba mibara ni mjengo. On which spiritual or religious offerings. Ambapo kafara za kiroho au za kidini. Or prayers are made. Au maombi yanafanywa. So it comes from the root word. Inatokea kwa jina, which means a high place. Linalomaanisha palipoinuliwa. So that high place is both symbolic and
physical. Kwa hivyo mahali hapo palipo juu ni pa kionyesho na pia ni pa halisi. Because yes, the altar is a raised place. Kwa hivyo kweli madhabahu ni mahali pako juu. But it's called a high place, meaning that's where you commune with the higher being. Lakini inaitwa mahali pa juu kuonyesha ya kwamba ni mahali penye unanena na viumbe vya juu. And every altar, na kila madhabahu, is established imewekewa msingi wake by what you dedicated to. Kwa kile ambacho umeiwekea wakfu. Every altar is dedicated to a certain spirit. Kila mibara imekabidhiwa roho fulani. Or a certain deity. Au uteua fulani. Whatsoever you worship. Chochote kile unachoabudu. We also saw. Tukaona pia. An altar. Madhabahu. Is established by a covenant. Imeimarishwa kwa agano. When you make a covenant, unapofanya agano, like Moses made the covenant, kama Musa alivyofanya agano, as we saw it in Exodus 24, kama tulivyoona katika Mwanzo 24, and it says, and he took the book of the covenant, nasema na akachukua kitabu cha agano, that is in verse 7 and 8. Stari wa saba na nane. And read it in the audience of the people. Na kaisoma katika kusanyiko la watu. And they said, all that the Lord had said, we will do and be obedient. Wakasema yote ambayo Bwana amesema tutafanya na tutakuwa watiifu. And Moses took the blood. Na Musa akachukua damu. And sprinkled it on the people. Akainyunyizia watu. He had already sprinkled it on the altar. Alikuwa ameshanyunyizia kwa mibara. Now half of it is sprinkled on the people. Sasa nusu yake inanyunyiziwa watu. And he said, na akasema, behold the blood of the covenant. Tazama damu ya sadaka. Which the Lord hath made with you concerning all these words. Ambayo Bwana ame fanya nanyi kuhusu maneno haya yote. I want you to notice. Nataka muone. He had already sprinkled the altar with half of the blood. Alikuwa ameshanyunyizia mibara na nusu ya damu. That came from the animals that were slaughtered. Ambayo ilitoka kwa wanyama waliochinjwa. But he was not going to sprinkle the blood over the people. Lakini hakuwa anyunyizia damu juu ya watu. Before first reading to them the words of the covenant. Kabla ya kuwasomea maneno ya agano. Because kwa sababu they were to commit themselves to the words of the covenant. Walikuwa wajipeane kwa maneno ya agano. When they say, waliposema, all that the Lord has said, yote aliyosema Bwana, we will do, tutafanya, and be obedient, na tutakuwa watiifu. That is when he sprinkled the blood over them. Hapo ndipo aliwanyunyizia damu. And he told them, na akawaambia hivi, I say, nasema, and he said, behold the blood of the covenant, tazama damu ya agano, which the Lord hath made with you concerning all these words. Ambayo Bwana amefanya nanyi kuhusu haya maneno yote. That established a covenant. Hiyo ikaweka agano. Between those people. Kati ya hao watu. And that God. Na huyo Mungu. It was not with the whole world. Haikuwa na ulimwengu wote. It was only with those. Ilikuwa ni wale tu. Who are involved. Waliohusika. Amen. Amina. And remember what we said about a covenant. Nakumbuka vile tulivyosema kuhusu agano. It's a binding agreement. Ni makubaliano yanayoshurutisha. Between two or more parties. Kati ya vikundi mbili au zaidi. Involved in the covenant. Waliohusishwa kwenye agano hilo. Or partakers of the covenant. Au washiriki wa hilo agano. With penalties, iliyo na masharti, and blessings, na baraka, to the people concerned. Kwa wale wanaohusika. Anybody who is not part of the covenant is
not affected. Mtu yeyote ambaye sio sehemu ya hilo agano haadhiriki. But all those who are in that covenant, lakini wote walio kwenye agano hilo, they are made partakers. Wamefanyika washirika. And now by the blood of Jesus Christ, na sasa kwa damu ya Yesu Kristo, you are not a partaker. Wewe sio mshirika. I want you to listen clearly here. Nataka usikize kwa makini. Your father, baba yako, your mother, mama yako, your son, mwanao, your daughter, itio, or any relative, au mtio, or a friend, au rafiki, may partake of the covenant, anaweza kashiriki ilo agano, by committing themselves to that covenant, kwa kujikabidhi kwa hilo agano. It only involves those children, inahusika tu wale watoto, who have not yet reached the age of accountability. Ambao hawajafikia umri wa kuwajibika. They are the ones covered. Hao tu ndio wamefunikwa. By the covenant of their parents. Na hilo agano la wazazi wao. But after reaching the age of accountability, lakini wakishafikia umri wa kuwajibika, anybody 12 years and above, mtu yeyote aliye na miaka 12 na zaidi, you must make your own commitment. La inakulazimu kufanya uamuzi wako mwenyewe. That covenant. Kwa hilo agano. That's why you hear that God has no grandchildren. Ndio maana unasikia ya kwamba Mungu hana wajukuu. Your father and mother may be born again. Baba yako na mama yako anaweza kuwa amezaliwa mara ya pili. It doesn't make you an automatic child of God. Haikufanyi mwana wa Mungu moja kwa moja. You must accept Jesus Christ as your personal savior. Lazima umkubali Yesu Kristo kama mwokozi wako wa binafsi. Anybody above the age of 12. Mtu yeyote aliye zaidi ya miaka 12. Must make a commitment themselves. Lazima wajiamulie wenyewe. And God looks at your heart. Na Mungu anatazama moyo wako. If you know what you are doing, kama unajua kile unachofanya, because he says in Romans 10, kwa sababu anasema katika Warumi 10, by the mouth the heart believes, kwa mdomo, by faith the heart believes, kwa imani mdomo moyo unaamini, and by the mouth confession is made, na kwa kinywa ukiri unafanywa, unto salvation, kwa ajili ya wokovu. So every boy and girl, kwa hivyo kila mvulana na msichana, listen mother, sikiza mama, that is your pastorate. Hiyo ndio mahali pako pa uchungaji. Yes, ndio. You have a duty, una wajibu as a mother, kama mama, to make sure, wa kuhakikisha, that you lead those children to accepting Jesus Christ as their personal savior. Ya kwamba unawaelekeza hao watoto kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wao. You have to show them. Lazima uwaonyeshe the importance of it. Umuhimu wake. And it's your duty. Na ni wajibu wako. Aha. Are you listening? Mnasikia? Mothers, are you listening? Wa mama mnasikia? It's your duty. Ni wajibu wako. To lead them to the baptism of the Holy Ghost. Kuwaongoza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Every son you give birth to. Kila mwana unayemzaa. Every daughter you give birth to. Kila binti unayemzaa. That's why the church being a mother. Na ndio maana kanisa likiwa mama. Every person coming to the church, kila mtu ajaye kanisani, we have a duty, na wajibu, to preach to them wa kuwahubiria the saving power of Jesus Christ, nguvu ya wokovu ya Yesu Kristo. And after they have accepted, na baada ya kukubali, and been baptized, na wamebatizwa, to continue bringing them, kuendelea kuwaleta, to the baptism of the Holy Ghost, kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Now mother, sasa mama, how will you bring your son or daughter to Holy Ghost baptism? Utamfikishaje mwanao au bitio kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu? You yourself, huku wewe mwenyewe, are not born again. Haujazaliwa mara ya pili. That's your duty. Huo ndio wajibu wako. Hey. The process. Nabia nasema, but motherhood is dead. Kwamba umama umekufa. Fatherhood is dead. Baba umekufa. What do they expect? Wanatarajia nini? They expect this
children wanatarajia watoto to depend on a Sunday school lesson wategemee mafunzo ya Sunday school and become good Christians na wakuwe wa Kristo wema. Not at all. Haiwezekani. You have a duty. Una wajibu. You are always with them. Daima uko na wao. You have to make sure. Lazima uhakikishe. You bring them unawaleta to the point of seeing the importance of accepting Jesus Christ as their savior. Mahali ambapo wataona umuhimu wa kupokea Yesu Kristo kama Bwana. But your duty, mother. Huo ni wajibu wako mama. From 12 years. Kuanzia miaka 12. Yes, make sure they do it. Hakikisha wameifanya. So, kwa hivyo, how will you make sure when you're not born again? Utahakikishaje wakati wewe mwenyewe hujazaliwa mara ya pili? Are you getting that? Nanipata. It's now the young man. Sasa ni vijana. And the young man is struggling to get born again. Wavulana wanaopambana kuzaliwa mara ya pili. So that they can be married. Kusudi waoleke. No, that should not be the thing. Hiyo sio haifai kwa hivyo. It's not so that you are married. Sio kwamba uolewe ama uoe. To be born again. Kuzaliwa mara ya pili is to bring you into that covenant with God. Ni kukuingiza katika hilo agano pamoja na Mungu. That is the confirmation. Hiyo ndio thibitisho. Every brother, kila ndugu, every sister, kila dada, you have a duty. Una wajibu. To make sure that those children you raise on this earth, wa kuhakikisha ya kwamba hawa watoto unaowalea hapa are brought to a point wanakuwa kufikia sehemu where they receive the baptism of the Holy Ghost, ambapo wanapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Now you can lead them to the leadership. Sasa unaweza ukawapeana kwa uongozi of the Holy Ghost, wa Roho Mtakatifu, through the ministers of the word, kupitia kwa huduma wa neno. You still being a custodian, wewe ukiwa bado ndiye wa kuwachunga. Amen. Amina. Another thing we saw about an altar. Jambo lingine tuliloona kuhusu madhabahu. An altar is a place of transaction. Madhabahu ni mahali pa kubadilishana makubaliano between human beings and deities. Kati ya wanadamu na uteua. Between the physical and the spiritual. Kati ya kimwili na ya kiroho. A place of covenant. Mahali pa makubaliano. A place of offering tokens for renewal. Mahali pa kutoa sadaka za kufanya upya. To strengthen. Za kufanya kutia nguvu. To enforce mandates. Ama kutia nguvu masharti. Ama uweza. A dispatch center. Mahali pa kutuma. A coordination center. Mahali pa miunganisho. That is why. Ndio maana. Our parents. Wazazi wetu. Who did not know Jesus Christ. Ambao hawakumfahamu Yesu Kristo. Depended on witch doctors and seers. Walitegemea waganga na waonaji. Because. Kwa sababu. They needed a contact with the spiritual. Walihitaji mawasiliano na ulimwengu wa kiroho. And those witch doctors. Na hao waganga. Those seers. Hao waonaji. Were the spiritual medium. Ndio walikuwa wakusaidia kimambo ya kiroho. They were the go between. Wao ndio walikuwa wanazimba pengo. Through we could involve the spiritual. Ambao kwao watu wangeweza kupitia wakienda katika ulimwengu wa kiroho. And that's why you find. Ndio maana unaona. It doesn't matter where you've gone up. Haijalishi unapoenda duniani. It doesn't matter how illiterate you take people to be. Haijalishi vile unavyochukulia watu kuwa hawajasoma. There is one thing man has always been conscious of. Kuna jambo moja ambalo mwanadamu amekuwa akichunga sana. The spiritual contacts. Ule yale mawasiliano ya kiroho. And in every altar. Na katika kila madhabahu. There were conditions given by that spirit they were serving. Yalikuwepo masharti yaliyopeanwa na huyo roho walikuwa wanahudumia. So you find. Kwa hivyo unaona. Different witch doctors. Waganga tofauti. Depended on their spirits to tell them what they want. Walitegemea maroho zao ziwaambie vile wanavyotaka. So you'll find. Wewe unapata. Your parents. Wazazi wako. Your grandparents. Waza
Your great grandparents made certain covenants. And those covenants have to be enforced. Yes. Dio. They have to be renewed. Lazima yangefanywa upya. They have to be strengthened. Lazima yangetiwa nguvu. Yes. Dio. And those spirits they were serving. Na haya maroho walikuwa wanahudumia. They can use them to dispatch. Wanaweza kuyatumia kutuma something against their enemy. Kitu dhidi ya adui zao. Or conceived enemy. Ama waliyemwazia kuwa adui. Yes. Dio. They can enforce. Wanaweza shurutisha. That's why everywhere you go. Ndio maana kila pahali uendapo. In the religion, in the spiritual world. Katika ulimwengu wa kiroho. They can dispatch something. Wanaweza wakatuma kitu fulani. Send you something to disturb you. Wakutumia kitu cha kukusumbua. You, some people say. Watu fulani wanasema. Well, if you don't believe it, it doesn't work. Ah, kama hauiamini haifanyi kazi. That's what you think. Hivyo ni kulingana na mawazo yako wewe. If this man goes to the altar. Huyo mtu akienda katika madhabahu. Remember it has to be renewed. Kumbuka lazima haifanywe upya. That's why those who depend on witch doctors. Ndio maana wale wanaotegemea waganga. Have to continue having renewals. Lazima wafanye upya nguvu zao. If a witch doctor gave you some medicine. Kama mganga alikupea dawa fulani. You must continue going for renewals. Lazima uendelee kuendea zingine mpya. And the sacrifices must be renewed. Na zile kafara lazima zifanywe upya. Yes. Dio. There is only one place. Mahali moja tu. Where an offering was made once and ambao, for all. Kafara itolewa mara moja. No sacrifice to be made. Hakuna kafara zingine. But there must be a renewal every time. Lakini lazima kuwe na kufanywa upya kila wakati. Yes, even in the Christian world. Hata katika ulimwengu wa kiroho. You must continue having renewal. Lazima uendelee kuwa na kufanywa upya. Yes, listen to what God told Moses. Sikia kile ambacho Mungu aliambia Musa. Exodus 29:42. Kutoka 29 mstari wa 22. This is the last thing we saw last Sunday. Hapa ndipo tulimalizia Jumapili. That's question number 2. Ni swali letu hapa la pili. How do all spiritual altars relate to God? Madhabahu ya kiroho yanahusikaje na Mungu? Now, sasa listen. Iza. The tabernacle, ile hekalu, or that altar, au ile madhabahu, is sanctified by the presence of the spirit that comes upon it. Inatakaswa kwa roho ya kwa uwepo wa yule roho anayeijilia. Now listen to this. Iza hii. Exodus 29:42-45. Kutoka 29:42-45. This shall be a continual burnt offering throughout your generations. At the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, where I will meet you to speak there unto thee. Itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote milangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana. Hapo nitakapokutana nanyi ili ninene na wewe hapo. God says, Mungu anasema, as long as you continually give that sacrifice, kama ukiendelea kutoa hiyo kafara, throughout your generations you'll be doing it. Katika vizazi vyenu vyote mtakuwa mkifanya. And there I will be coming. Na hapo nitakuwa nikiwajilia. There I will meet with you. Hapo nitakutana nanyi. And na, it depends on which deity you are serving. Inategemea unaabudu Mungu mgani. You can be serving the ancestral spirits. Unaweza kuwa unahudumia maroho ya kiroho. Some people are serving genies. Wengine wanahudumia majini. Those are fallen angels. Hao ni malaika walioanguka. Or any other spirits. Au roho mwingine yote. Every spirit needs a sacrifice. Kila roho inahitaji kafara. That's why the Kikuyus have a saying. Ndio maana Wakikuyu wana msemo. Spirits like where? Maroho yanapenda wapi?
Where sacrifice is offered to them. Mahali wanachinjiwa kafara. Yeah, that's where they like. Hapo ndipo wanapenda. Because that's the contact. Hapo ndipo mahali pa mawasiliano. And you have to keep renewing that covenant. Na lazima ufanye upya hilo agano. How then when you become a Christian? Na je vipi unapofanyika Mkristo? You just say I've now become a Christian. Utasema tu sasa nimekuwa Mkristo. And you don't have to want to have renewals. Na hautaki kufanywa upya. You must go to the altar. Lazima uende kwenye mibara. To have the renewals. Kufanya upya. And God wants renewals. Every morning. Na Mungu anataka kufanya upya kila siku. Kila siku. Every evening. Kila jioni. You must make sure he has come. Lazima uhakikishe amekuja. Now listen to this. Kisa hii. Verse 43. Stari wa 43. And there I will meet with the children of Israel, and the tabernacle shall be sanctified by my glory. Nami nitakutana na wana wa Israeli hapo. Na hiyo hema itafanywa takatifu kwa utukufu wangu. It is his glory. Ni utukufu wake. That makes the place holy. Unaofanya mahali pale takatifu. When his glory was on the hill. Wakati utukufu wake ulikuwa mlimani. He told Moses. Aliambia Musa. Remove your shoes from off your feet. Ondoa toa viatu zako kutoka miguuni. For the ground whereon you stand is holy ground. Kwa maana pale uliposimama ni mahali patakatifu. Yes. Ndio. When he came into the holy place when the tabernacle was built. Alipokuja mahali pale patakatifu wakati hekalu lilipojengwa. Not hekalu, tabernacle. Maskani lilipojengwa. That hema. Ile hema. It is the presence of the Lord that sanctified it. Ni uwepo wa Bwana ndio uliutakasa. And when Solomon built the temple. Na wakati Sulemani alijenga hekalu. And the glory of the Lord came into the temple. Na utukufu wa Bwana ukaja katika hekalu. He sanctified the temple. Itakasa hekalu. And when he came in Jesus Christ. Na alipokuja katika Yesu Kristo. He became the Holy One of God. Akawa mtakatifu wa Mungu. And on the day of Pentecost. Na siku ya Pentecoste. When the Holy Ghost came and indwelt the people in the church. Wakati Roho Mtakatifu alikuja na kadumu ndani ya watu. He became the Holy Church of God. Likawa ni kanisa takatifu la Mungu. Can you see, brothers and sisters? Unaona ndugu na dada? It is the presence of the Lord that really sanctifies you. Ni uwepo wa Bwana ndio unaokutakasa. That makes you holy. Ndio unakufanya mtakatifu. You are not holy by coming to church. Wewe sio mtakatifu kwa kuja kanisani. You are not holy by water baptism. Wewe sio mtakatifu kwa ubatizo wa maji. You are holy by the Holy Ghost being in you. Wewe unatakaswa kwa Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Are you hearing that? Mnasikia hilo? I want us to read it again. Nataka tuisome tena. Exodus 29 verse 43. Kutoka 29 mstari wa 43. And there I will meet with the children of Israel. Nami nitakutana na wana wa Israeli hapo. And the tabernacle shall be sanctified by my glory. Na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. And I will sanctify the tabernacle of the congregation. Nami nitaitakasa hiyo hema. And the altar. Ya kukutania na hiyo madhabahu. I will sanctify also both Aaron and his sons to minister to me in the priest's office. Na nitawatakasa pia Haruni na wanawe ili wanitumikie katika ukuhani. And I will dwell among the children of Israel. Nami nitakaa kati ya wana wa Israeli. And I will be their God. Nami nitakuwa Mungu wao. People say we all worship the same God. Watu wanasema tunaabudu Mungu mmoja. Sio hivyo. Not at all. Sio hivyo. Depends on who comes. Inategemea ni nani ajaye. Who comes? Nani atakaye ajaye? Who dwells among you? Nani anadumu miongoni mwako? Which spirit talks to you? Na roho gani hukunenea? That's why we are told. Ndio maana tunaambiwa. You might meet a spirit. Unaweza kutana na roho. That is religious. Ile ya kiroho. Might make you believe you are saved. Inakufanya uamini umeokoka. Make you believe you are going to heaven. Inakufanya uamini unaenda mbinguni. Watch it for some time. Nasema ichunguze kwa muda fulani. See the way it leads you. Uone jinsi inavyokuongoza. Watch what it tells you to do. Angalia inakwambia ufanye nini. If it's not in line with the word of God. Kama haiko kwa laini na neno la Mungu. Then you have been deceived.
deceived. Basi umedanganyika. You met a wrong spirit. Ulikutana na roho asiyefaa. Because Jesus say, maana Yesu alisema, he the spirit of truth is come. Wakati yeye roho wa kweli ajapo, he will lead you into all the truth. Atakuongoza katika ukweli wote. And he will remind you of my words. Na atakukumbusha maneno yangu. Whatsoever I told you. Yote ambayo nilikuambia. And when you go to Isaiah 8 verse 19. Na ukienda katika Isaiah 8:19. He says. Nasema. If they'll tell you. Wakikuambia. Let me just read Isaiah 8 verse 19. Acha tuisome Isaiah 8:19. Says this. Nasema hivi. And they shall And when they shall say unto you, seek unto them that are familiar spirits, and unto wizards that peep on that matter, should not our people seek unto their God for the living to the dead? Na wakati watakapo kuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi. Waliao kama ndege na kunongona. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende watu waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya walio hai? As long as you are going to the witch doctors. Wakati ugali unaenda kwa waganga. As long as you are going to the spirit medium. Umradi unaenda kwa wana wa Mungu. You are depending on the dead, the spirits of the dead. Unategemea roho za waliokufa. You are contacting the spirits of the dead. Wanawasiliana na maroho za waliokufa. Napata hiyo? The question is, swali ni, should you go to the dead for the living? Unafaa uendee wafu kwa ajili ya walio hai? Verse 20 says this. Sura ya 20 nasema hivi. To the law and to the testimony. Now, waende kwa sheria na kwa ushuhuda. If they speak not according to this word, it's because there is no light in them. Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka hao hawana nuru. Yeah. Ndio. Ndio hiyo. Yes, you are talking to a spirit, yes. Unanena na roho ni kweli. Yeah. Ndio. That's people go to Legio Maria. Watu wanaenda kwa Legio Maria. Muslims. Wengine wanaenda kwa Islam. Others go to the sheikhs, of course. Wengine wanaenda kwa sheikh. Others go to the Buddhists. Wengine wanaenda kwa Buddha. All those are spirits. Hawa, hizo zote ni roho. And they'll talk. Na zitaongea. And I want to tell you something. Na nataka niwaambie jambo. They will all tell you things happening in your life. Wote watakwambia jambo linalofanyika maishani mwako. They will tell you. Watakwambia. They will all tell you. Wote watakwambia. About the problems you are going through. Kuhusu matatizo unayopitia. Because it is seen in the spirit world. Kwa sababu inaonekana katika ulimwengu. But when you look at Deuteronomy 13. Lakini unapoangalia katika Kutoka 13. Deuteronomy 13. Kutoka Kumbukumbu la Torati 13 samahani. Aha, Deuteronomy 13, listen to this. Kumbukumbu la Torati 13. Because you'll get people speak, you'll get these mediums. Hapo utaenda kwa hawa kunongana. What's a medium? Huyo kunongana ni nani? Somebody who is in contact with the spirit world. Mtu anayewasiliana na roho. They talk in tongues. Watanena kwa lugha. Yes. Ndio. Is that true? Kweli? Yeah, witch doctors talk in tongues. Waganga wananena kwa lugha. They talk in those tongues. Wananena kwa lugha. Christians also talk in tongues. Na Wakristo pia wananena kwa lugha. So they are tongues of devils. Wakuna lugha za mapepo. They are tongues of the Holy Ghost. Na kuna lugha za Roho Mtakatifu. They are tongues of men. Na kuna lugha za wanadamu. Listen to this. Kiza hii. If there arise among you a prophet or a dreamer of dreams and giveth thee a sign or a wonder. Kukizuka katikati yako nabii au mwataji wa ndoto na kukutolea ishara au ajabu. And the sign of the wonder come to pass. Whereof he spake unto thee saying, let us go after other gods which thou hast not known, and let us serve them. Ikakutukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua
tuitumikie hiyo. Thou shalt not hearken unto the words of that prophet or that dream of dreams, for the Lord your God proveth you to know whether you love the Lord your God with all your heart and with all your soul. Wewe usiyasikie maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Ye shall walk after the Lord your God and fear him and keep his commandment and obey his voice, and ye shall serve him and cleave unto him. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kusikia maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye, and that prophet or that dream of dreams shall be put to death, because he hath spoken unto you to turn you away from the Lord your God, which brought you out of the land of Egypt and redeemed you out of the house of bondage, to thrust thee out of the way which the Lord thy God commanded thee to walk in. So shalt thou put away evil from the midst of thee. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyo kuamuru Bwana Mungu wako uiende. Hivyo utakavyoondoa wofu utoke katikati yako. If thy brother, the son of thy mother, or thy son, or thy daughter, or the wife of thy bosom, or thy friend, which is as thine own soul, entice thee secretly, saying, let us go and serve other gods which thou hast not known, thou know thy fathers. Atakapo kushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikuambia, tende tukaabudu miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, namely of the gods of the people which are round about you, nigh unto thee, or far from thee, for the one end, from the one end of the earth, even unto the other end, utter end of the earth. Katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea incha moja ya dunia hata incha ya pili ya dunia, thou shalt not consent unto him, nor hearken unto him, neither shall thine eye pity him, neither shalt thou spare, neither shalt thou conceal him. Usimkubalie wala usimsikize, wala jicho lako lisimwonee huruma, wala usimwache, wala usimfiche. Don't conceal him. Usimfiche. Don't pity him. Usimhurumie. Don't have mercy on him. Usimrehemu. This is between life and death. Hii ni kati ya mauti na uhai. But thou shalt surely kill him, thine hand shall be fast upon him, to put him to death, and afterward the hand of all the people. Muue kweli, mkono wako uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote. Thou shalt stone him with stones that he die, because he hath sought to thrust thee away from the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt from the house of bondage. Nawe mtupie mawe hata afe, kwa kuwa alitaka kukupotoa na Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. In the Old Testament you are to stone him to death. Katika agano la kale ilibidi umpige mawe. What do you do in the New Testament? Katika agano jipya unafanya nini? Separate from him. Jitenge naye.
pity him. Usimhurumie. Don't hide him. Usimfiche. If one is among us here trying to bring false doctrine, kama kati yetu mmoja anajaribu kuleta mafunzo ya uongo, expose him. Mweke wazi. Mfichue. Don't hide him. Usimfiche. Because people come here and say, but I don't believe that. Kwa sababu watu wanakuja hapa na kusema, ah, as for me, there is a faith I have. Mimi hii niko na imani. Watch out. Jichunge. Because he's serving a different spirit from the one you are serving. Kwa sababu anahudumia roho tofauti na ile unayohudumia. That's why the prophet says. Ya maana nabii anasema. Their gods will allow them to have short skirts. Miungu yao itawaruhusu wawe na sketi fupi. Their gods will allow them to be painted up. Miungu yao itawaruhusu wajipake. They are happy that way. Wanafurahi hivyo. And they don't have condemnation. Na hawana hukumu. Because the spirit in them. Kwa sababu roho aliye ndani yao. Is feeding on those things. Inakula hiyo haya mambo. That's why we watch you. Ndio maana tunakutazama. Watch what you do. Natazama unachofanya. Watch what you say. Natazama unachosema. What line of thoughts you have. Natazama aina ya mawazo uliyo nayo. And it tells us which God you are serving. Na inatuambia unahudumia Mungu gani. Now my brothers and sisters. Sasa ndugu zangu na dada zangu. Those of you who come here. Nyinyi ambao mnakuja hapa. You are hearing this truth. Mnasikia ukweli huu. Then you live here. Alafu mnatoka hapa. And you go out. Mnaenda nje. And look for these diviners. Na unaenda kutafuta hao wauguzi. To come to your home. Waje kwako. And they start to say there is witchcraft here. Wanaanza kusema kuna uganga hapa. They give you things to wash your feet with. Wanakupea vitu za kuosha na. And they pull those irises. Na wanavuta hizo irisi. And they tell you to sacrifice a cock. Na wanakuambia utoe kafara. And they tell you to take that water. Na wanakuambia uchukue haya maji. One point at the crossroads. Uende mwage kwenye makutano. And you are just following that. Na unafuata tu haya. You know why they want you to throw it at the crossroads? Unajua ni kwa nini wanataka uitupe kwenye makutano ya njia? When the Tanzanians came here. Wakati wa Tanzania walikuja hapa. In 2005. Mwaka wa 2005. One of them. Mmoja wao. Found on my shamba some my pumpkins were rotting. Alikuta malenge yangu yanaoza kwenye shamba langu. And he took one. Akachukua moja. And took an iron band stuck on it. Na akachukua chuma akaidunga nayo. And carried it. Na akaibeba. And he took it to the crossroads. Akaipeleka kwenye makutano ya njia. Ask brother Maganiko, what is he doing? Nikauliza ndugu Maganiko anafanya nini? Maganiko told me. Maganiko akaniambia, you know, where they say there are a lot of witchcraft, those are witches and we wizards. Unajua kwenye wanaishi kuna waganga wengi na wachawi. So he came back and said, Ivo akarudi akasema, somebody fix it. Mtu akichukua, then go with it, yours will be okay. Wataenda nayo yapo itabaki sawa. That is a wrong way. Hiyo ni njia isiyofaa. That is witchcraft. Huo ni uganga. That is sorcery. Hiyo ni uchawi. We don't serve those gods. Hatutumikii miungu hiyo. Amen. They tell you this sickness. Wanakwambia huu ugonjwa. I'm giving you this medicine. Na kupea hii dawa. Put it in a basin. Na uweke kwenye besheni. Put water in that basin. Chukua maji kwenye besheni. Na go right on the road. Uende umwage kwa barabara. Whoever jumps it. Yule atakaye the first person to jump over it. Yule atakuwa wa kwanza kwa. Go away with the sickness. Anaenda na huo ugonjwa. What is it? Ni nini hiyo? Isn't that turning it to somebody else? Hiyo si unairushia mtu mwingine? Hey, let me tell you words. Wacha niwaambie nyinyi Wajaluo. In Chinese, I'm going to talk Chinese. Kwa Chinese. Manolo kondagla. Hey. Unasema iende mwingine. Let it go to someone else. You are doing it by witchcraft. Na unaifanya kwa uganga. You may not know. No, uenda usijue. But why should it go to somebody else? Lakini bora imwendee mwingine. Because that spirit, kwa sababu hiyo roho, cannot divide, it cannot fight against itself. Haiwezi ikajipiga yenyewe. It has no power to bind. Haina nguvu ya kufunga. But the church of God, lakini kanisa la Mungu, has been given power. Limepewa uwezo to bind and cast out devils. Wa kufunga na kukemea mapepo. No genuine Christian. Hakuna Mkristo wa will say back to the sender. Atakaye sema imrudie aliyeituma. Because you are
alichokuwa anafanya. Lakini leo hii you preachers say, unapata wabili wanasema, to the sender, rejeshea aliyeituma. It shows, inakuambia hata power, hauna nguvu to bind that spirit, ya kufunga ile roho. Amina. You should stop that spirit operating. Unafaa kukomesha huyo roho kufanya kazi. You should neutralize its work. Unafaa kuimaliza nguvu yake. Don't even send it back to the sender. Hata usiitume irudie aliyeituma. Somebody sent it to you. Mtu alikutumia. Because somebody sent it to them. Kwa sababu kuna mtu alikutumia. Because somebody sent that to them. Kwa sababu kuna mwingine alikutumia. So it is a chain. Sasa inakuwa ni mnyororo. All of you are doing the devil's work. Ninyi wote mnafanya kazi ya shetani. When you go to the witch doctor, na unapoenda kwa mganga, the witch doctor asks you, mganga atakuuliza, this thing is to kill you, hii kitu inafaa kukuua, where do we send it, tuitume wapi? Then you say send it to so and so, nasema tumia fulani fulani, alafu anatuma huko. You go to the Legio Maria, ukienda kwa Legio Maria, say this person wants to kill you, nasema huyu mtu anataka kukuua. We send it back to him or somebody else. Tumurudishie yeye ama tumtume kwa mtu mwingine. Yeah, Legio Maria also do the same. Legio Maria atakufanyia hivyo. The Muslims do the same. Waislamu wanafanya hivyo hivyo. Yes, why? Kwa nini? They are at the altar. Wako kwenye mibara. Listen. Sikiza. An altar is a place of transaction. Madhabahu ni mahali pa kufanya makubaliano. Between human beings and deities. Au mabadilishano kati ya wanadamu na miungu. Between physical and spiritual. Kati ya kimwili na kiroho. A place of covenant. Mahali pa agano. A place of offering tokens for renewal. Mahali pa kutoa ishara za kufanya upya. To strengthen, za kutia nguvu, to enforce mandates, za kulazimisha mamlaka. At dispatch center, mahali pa kutuma. Coordination center, mahali pa maunganisho. So when they get in the spirit, kwa hivyo wanapoingia at their altar, katika mibara, whether it's a witch doctor, awe ni mganga, or a sorcerer, awe ni mchawi, once he makes contact with his spirit, akisha ungana na yule roho yake, at his altar, katika madhabahu yake, he can dispatch it, anaweza kutuma ile roho. Are you getting it? Unalipata? But a Christian, lakini Mkristo, has been given authority, amepewa mamlaka, to buy, ya kufunga, to buy, ya kufunga, not to dispatch, sio kutuma, bind every spirit they have dispatched, kufunga kila roho ambayo imetumwa. Yes, hiyo this church when we are building it, kanisa hili tulipokuwa, they were sending those genies, walikuwa wanatuma haya majini. There was a time the genie started talking here, kuna wakati haya majini yalikuwa kwa Maina, ulikuwa unasikia ndugu Maina, and the genies, people are arguing among themselves. Na watu walikuwa wanabishana kati yao. They are saying now, wanasema sasa, you people also do it. I have sold my bar. Yeah. I have sold the lorry. Walikuwa wanasema mimi nimeuza lorry yangu. Mimi nimeuza bar yangu. That lorry was in Brother John's garage. Hiyo lorry ilikuwa kwa garage ya Brother John. And Brother John confirmed to us. Na ndugu John akatudhibitishia. Yes, they sold somebody's lorry. Ndio waliuza lorry yangu. Go buy genies and send here. Deposa what? Nunue majini ya kutuma hapa. When Maina asked them, wakati Maina aliwaza, why are you fighting these children? Bwana unapigana hawa. We are not fighting these children. Kasema hatupigani watu. We are fighting this pastor. Tunapigana na huyo mchungaji. We have sent him 100 genies. Tumemtumia majini 100. He has defeated them. Ameyashinda. We have sent him 200 genies. Tukamtumia zingine 200. He has defeated them. Akazishinda. We have sent him 300 genies. Tukamtumia majini 300. He has defeated them. Akazishinda. Now we are watching him. Sasa tunamwangalia. If he slips, akitereza tu, then we'll get him. Tutampata. What does that tell you? Hiyo inakwambia nini? I have to be alert 24/7. Lazima niwe macho mara masaa 24 na kila siku. Sorcerers. Kwa sababu wachawi. Witch doctors. Waganga. Are following my life day and night. Wanafuata maisha yangu siku na mchana. The other day you heard the spirit crying one of these children. Uli juzi ile kia maroho ya kinena ndani ya moja hapo. Telling me. Niambia. We want your blood in hell. We want your blood. We want your head. Tunataka damu yako. Tunataka kichwa chako kuzimu. Not just me, it's all of you. Sio mimi tu, ni nyinyi wote. Why are they crying? Kwa nini wanalia? Because we are dismantling their work. Si kwa sababu tunaharibu kazi zao. Yes. Ndio. My brother, as long as you allow it to go somewhere else, ndugu yangu, kama unairuhusu iende kwingine and do
and hurt somebody else, iende ikadhuru mtu mwingine, you are only helping the devil. Wewe unasaidia tu shetani. You want to live such a life, unafaa kuishi maisha ya aina kwamba, that you can bind it, kwamba unaweza kuifunga, and stop the operation, na kukomesha kazi zao. Yes. Ndio. Yeah. Yeah. Listen. Sikiza. Altars are unseen doors. Madhabahu ni milango isiyoonekana. In the realm of the spirit. Katika viwango vya kiroho. These are the highways for angelic traffic. Hizi ndizo njia kuu za malaika kutembelea. As gates. Kama milango. Altars attract spiritual traffic. Yale madhabahu yanavutia usafiri wa kiroho. Depending on who built them. Ikitegemea ni nani aliitenga. Once spiritual highways are opened, zile barabara kuu za kiroho zikishafunguliwa, they can either become the gates of hell. Zinaweza zikawa ni milango za kuzimu. Matthew 16 verse 18. Hiyo ni Mathayo 16:18. Or the gates of heaven. Ama milango ya mbinguni. Genesis 28 verse 12 to 16. Mwanzo 28:12-16. You are saying upon this rock. Yesu alisema katika mwamba huu. I build my church. Nimejenga kanisa langu. The gates of hell. Milango ya kuzimu. Shall not prevail over it. Hayata ishinda. No witchcraft. No sorcery. Hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna chochote. If you stand on the revealed word of God. Kinaweza kushinda ukisimama katika neno la Mungu. Listen, don't just be a church member. Usiwe tu mshirika wa kanisa. Being a church member doesn't help you. Kuwa mshirika wa kanisa haitakusaidia. They are also religious. Wao pia ni wa kidini. Even witches and sorcerers go to church. Hata wachawi na waganga huenda kanisani. Remember the other time we were casting out demons out of one of the sisters. Unakumbuka tukikemea mapepo kutoka kwa mmoja wa. And the spirit said. Na maroho yakasema. We don't like this church. Hatupendi hii kanisa. Because you people, you are spoiling our work. Kwa sababu nyinyi watu mnaharibu kazi yetu. Then they said they have been going to other churches. Hapo akasema amekuwa akienda kwa makanisa mengine. So either it was Madhenga or Maina who asked them. Ilikuwa ni Madhenga au Maina aliyewauliza. In those churches, do you just operate? Kwa hiyo kanisa mnafanya tu. They said yes, we do our things. Akasema ndio tunafanya mambo yetu. Nobody spoils our things. Na hakuna mtu anaharibu kazi yetu. Dio. Demons enter into churches. Mapepo huingia kwa makanisa. And even here, Satanists have come here. Hata hapa waabudu shetani wamekuja. Yes. Dio. One of them, mmoja wao, was telling somebody. Alikuwa anaambia mtu. He was here for years. Alikuwa hapa miaka mingi. He was sent from Nigeria. Alitoka kutoka Nigeria. And he was here in our church. Na alikuwa hapa kanisa letu. He was here for years. Anasema alikuwa hapa miaka mingi. He was sent to capture me. Kwa sababu alitumwa amshike mchungaji. When he got defeated. Aliposhindwa. He was taken back to Nigeria. Akarudishwa Nigeria. Now, sasa they tracked that brother, wakafuata yule ndugu, and they told him your pastor is in contact with that pastor we are talking. Wakamwambia mchungaji wako yuko na mawasiliano na yule mchungaji. And they described this place, there is a bridge, na river, until they realized that's Nairobi church. Wakamwambia kuna daraja, kuna mto pale kando yake, na mpaka wakagundua ni hili kanisa. So they wanted to pass through the pastor of that brother. Kwa hivyo walikuwa wanataka kupitia mchungaji wa yule ndugu. Say, ah, we can see your pastor. Nasema tunaona mchungaji wako. He's going home, but he has very little money. Anaenda nyumbani lakini yako na pesa kidogo sana. He doesn't have money to give his family. Hana pesa ya kupea jamii yake. So we sending you some money. Kwa hivyo nakutumia pesa. Give him, that is for sugar. Mpea hiyo ni ya sukari. And they sent him half a million. Wakamtumia nusu milioni. That's just for sugar. Hiyo ni ya sukari tu. Good luck. Kwa bahati njema. He found I was in prayer and fasting. Ikakuta kwamba niko kwa mkufunga. That minister was also in prayer and fasting. Na ule mhuduma pia alikuwa katika kufunga. So he was talking with the brother on phone call. Alikuwa anaongea na yule ndugu. Say, pastor, he has already sent a 500,000. Nasema mchungaji, yule ashatuma laki tano. He told the brother, send back the money. Kaambia yule ndugu, rudisha hiyo pesa. Tell him I don't need that money. Mwambie sitaki. And let him never send me any money. Na asiwahi nitumia pesa. Let him never even call me. Na hata asiwahi nitumia. So he told the brother to send back the 500,000. Kaambia huyo ndugu arudishe hiyo nusu milioni. Yes. Ndio.
Remember God of this evil age. Kumbuka Mungu wa kizazi hiki. Romans 9:10. Ukurasa wa 9:10. The prophet says. Biblia inasema the bride will meet Satan face to face. Bibi harusi atakutana na shetani uso kwa uso. We are meeting him. Unakutana naye. Those spirits disturbing your home. Haya maroho yanayosumbua kwenu. When we tell you don't do like this. Tukikwambia usifanye hivi. There are things you do that renew the strength of those spirits. Kuna vitu unazofanya zinazofanya upya nguvu. You hear an altar is a place of renewal. Unasikia madhabahu ni mahali pa kufanya upya. When you offer them blood. Ukiwatolea damu. When you commit adultery. Unapofanya usinzi. When you dance those worldly dances. Ukifanya dance za kidunia. Remember. Kumbuka. Those beats. Hizo sehemu. Those beats. The drum beats. Hizo midundo. Some of those worldly beats. Hizo midundo za kidunia. They attract those spirits. Zinavutia hayo maroho. Some of them. Baadhi yao. Were beats that were being beaten while people are being slaughtered. Zilikuwa zinachezwa wakati watu wanachinjwa. And people think just music. Na watu wanafikiria ni ku. Brethren, there was a test done in the US. Kuna majaribu yalifanywa US. They planted plants. Walipanda mimea. The same type, same seed. Wakati mmoja. In two different places. Sehemu tofauti tofauti. In one place. Sehemu moja. They put Christian music. Wakaweka nyimbo za Kikristo. In the other place. Sehemu nyingine. They put boogie-woogie music. Wakaweka nyimbo za kidunia. All the plants. Mimea yote. That were where there was Christian music. Ambayo ilikuwa pale palipokuwa na nyimbo za Kikristo. Very nice. Kristo. Very lovely. Zilikuwa nzuri sana, zilikuwa za kukutia sana. Na mimea yote. That was where there is boogie-woogie music. Ambayo ilikuwa kule kulikokuwa na nyimbo za kidunia. They were deformed, they are deformities and problems. Zilikuwa na matatizo na shida. Yet the conditions were exactly the same. Na huku hali zilikuwa sawa sawa kabisa. Listen. Sikiza. Altars. Madhabahu. Yes. Ndio. Do you know the dance hall can become an altar? Unajua ukumbi wa dance unaweza kuwa madhabahu. Those disco places can become altars. Hizo sehemu za disco zinaweza kuwa madhabahu. Do you know the bar can become an altar? Unajua mahali pa kulewa kunaweza kuwa ni madhabahu. Yes. Ndio. That is why you find they are shedding people's blood. Ndio maana unapata wanamwaga damu ya watu. Some of those blood shed are actually renewal. Baadhi ya hiyo damu inayomwagwa ni kufanya upya. Brethren, ndugu, it's a place of renewal. Mahali pa kufanya upya. Yes. Ndio. And those are the unseen doors. Na hizo ndizo milango zisizoonekana. In the realm of the spirit. Katika viwango za kiroho. No wonder. Si ajabu. These Satanists. Hawa shetani. When they want to go to France. Wakitaka kwenda Ufaransa. They don't take an aeroplane. Hawachukui ndege. What do? They close the door. They go in the house and close the door. Wanaingia kwa nyumba zao na kufunga milango. Sit on a mat. Wanakalia mat. And say certain words. Na wanasema maneno fulani. The next thing. Kinachofuata. He's walking in France. Yeye anatembea Ufaransa. You hear some of them. Nasikia wengine. In the daytime they are in Africa. In the night time, they are in America working in the factories. How do they reach America? It's a twinkle of an eye. They go in the spirit world. That is why. My brother. My sister. That's why. You sleep at night. You know you locked all the doors. Unafikiria umefunga milango yote. And you put a padlock. Na ukaweka kifuli. And yet. Na bado. When you start to pray. Unapoanza kuomba. Or when you go to sleep. Ama unapolala. You feel there is somebody in the room. Unajisikia kuna mtu. And you are sure. Na uko na uhakika. There is somebody in the room. Kwamba yupo. But when you put on the light. Lakini ukiwasha. You see nobody. Nuru. Hakuna mtu naona. Haven't some of you had that experience? Wengine wenu umekuwa na ushuhuda huo. Let me bring you closer. Acha niwalete karibu zaidi. Those with whom we started. Wale ambao tulianza pamoja. I don't know whether Mama Masi is around. Sijui kama Mama Masi yupo. Yeah? Is Mama Masi there? Mama Masi yupo. Wewe. Okay, wewe.
I'm asking, is Mama Masi around? Inauliza Mama Masi yupo? Listen. Sikiza. Brother Iga, I think by that time you are around. Nadhani. Brother Mwanzia. Mwanzia. There was coming a certain smell from here, isn't it? Kulikuwa kunatokea uvundo ndo fulani. Do you people remember? Nakumbuka. Yeah. But one day, lakini siku moja, as I was standing here, nikiwa nimesimama, the Lord told me, Bwana akaniambia, the spirit, bind those spirits. Funga hayo maroho. Within a short time, the smell came and it was going through the room. Harufu ikaja na ilikuwa inapita. And I bound the demons and commanded them to leave and go back to hell. Funga hayo mapepo nikayamudu. From that day, have you ever had it? Mwai, mwisikia hiyo harufu. We thought it was just a smell. Tulikuwa tunafikiria. But there were demons. Lakini haikuwa ni mapepo. They were coming among us. Yalikuwa yanakuja kati yetu. You people remember after we dealt with Judith. Nyinyi watu mnakumbuka baada ya kumfikia Judith kule Bugoma. This thing was broken. Hii kitu hapa ilikuwa. Kwani we were here. Tulikuwa hapa. The children were seeing her, we were not seeing her. Watoto walikuwa wanamuona, sisi hatukuwa tunamuona. Yes. Ndio. Why? The children are closer to the spirit world than you think. Kwa nini watoto wako karibu zaidi na ulimwengu wa kiroho kuliko vile unavyowazia? Yeah, they were seeing her. Walikuwa wanamuona. Coming walking around. Akitembea tembea. Trying to come with a sword at me. Akijaribu kuja na upanga kwangu. But when she couldn't do nothing. Lakini wakati hakufanya chochote. She broke. Alivunja. This thing. Kioo hiki hapa. It was, we were here in the service. Ilikuwa hapa kwa madhabahu. What would have done that? Nini ingefanya hiyo? Listen, brother. Kiza ndugu. Altars are open unseen doors in the realm of the spirit. Mimbara ni milango ya isiyoonekana katika viwango. These are the highways for angelic traffic. Hizi ni barabara kuu za usafiri wa kiroho. Yes. Ndio. And what are genies? Na majini ni nini? Fallen angels. Malaika walioanguka. What are devils? Mapepo ni nini? Fallen angels. Malaika walioanguka. When angels are sent. Wakati malaika wanatumwa. To minister to those who should be heirs of the word. Kuhudumia wale wanafaa kuwa washirika wa neno. Fallen angels. Malaika walioanguka. Are sent. Wanatumwa. To minister to those who serve the devil. Kuhudumia wale wanaohudumia shetani. Yes. Ndio. So you have a supernatural, they have a supernatural. Kwa hivyo una zaidi ya asili, wana zaidi ya asili. My brethren, ndugu zangu, and if your grandfathers made an altar, na kama babu zako walifanya mibara, there was a spirit came on that altar. Kunaye roho aliyekuja katika mibara hiyo. You are going to serve that spirit. Na nyinyi watu mtatumikia huyo roho. Is that right? Sawa? If you don't come under the blood of Jesus Christ, kama hautakuja chini ya damu ya Yesu Kristo, by being born again, kwa kuzaliwa mara ya pili, and claiming your rights, na kudai haki zako, and breaking contact with that world, na kuvunja mawasiliano na ulimwengu huo, because you are put there by your mothers, kwa sababu umewekwa hapo na mama yako, in the naming ceremony, katika sherehe ya kutaja, when you were born, ulipozaliwa, and they dedicated you to the spirits of your tribe, na wakakuweka wakfu kwa maroho za kabila yako, and you took the child to your mother to talk to, na ukachukua mtoto kwa mama yako anene naye, you took the child to your father to talk to, ukapeleka mtoto kwa mama yako anene naye, and when they talked to them, even if the child used to cry, na hata wakiongea naye hata kama mtoto alikuwa analia, to laugh. Huyo mtoto anaanza kucheka. Can't you realize? Je, hautambui? They are in contact with the spirit world. Ya, wako kwa mawasiliano na roho. Yes. Kwa kiroho. When you go for your marriages, unapoenda kwa harusi, and you fulfill those marriage traditions, na unatimiza hizo sherehe za ndoa, when you are going to pay the dowry, unapoenda kulipa mahari, and you fulfill those traditions, na unatimiza hizo, Buddha open doors, hizo ni milango zilizo wazi, covenant, hizo ni makubaliano. That is how spirits have still followed Christians. Hivyo ndivyo maroho ya ngali yanafuata wa Kristo. You wonder, unashangaa, I'm born again. Mimi nimezaliwa mara ya pili. Why are these spirits still following me? Bwana, haya maroho ya ngali yanafuata. Ni kwa sababu cut off the link. Haujakata mawasiliano. The pastor will not cut it for you. Chugaji hata kukata. Your husband won't cut it for you. What?
Your husband won't carry it for you. Your wife won't carry it for you. It is you. Yourself. Renounce those spirits. Resist the devil. And he will flee from you. It is you to say, Satan, I reject you. You speak of this, God you feel in your heart. Mungu naye muhisi moyoni mwako. A God of reality.
reality. Mungu wa uhalisi. Yes, my brothers and sisters. It's not church membership. Sio ushirika. It's not how much theology you have. Sio kiasi cha theology ulicho nacho. This God say. Huyo Mungu anasema. And I will dwell among the children of Israel. Nami nitadumu kati ya wana wa Israeli. I'll be their God. Nami nitakuwa Mungu wao. Today wants to dwell in your heart, brother. Leo anataka adumu moyoni mwako. He wants to dwell not in your pastor. Anataka kudumu sio katika mchungaji. Not in your neighbor. Sio katika jirani yako. Not in your husband. Sio katika mume wako. Not in your wife. Sio katika mke wako. But in you. Lakini ndani yako. Your children. Watoto wadogo. He wants to dwell in you. Anataka kudumu ndani yako. You are God. Anataka awe Mungu. You are the God of David. Wewe ni Mungu wa Daudi. David was just a little boy. Daudi alikuwa tu mtoto mdogo. You are the God of Samuel. Alikuwa Mungu wa Samuel. Samuel was just a little boy. Samuel alikuwa tu mtoto mdogo. You are God. Anataka awe Mungu wa Samuel. Wavulana na wasichana. You can make a covenant with him. Kama utafanya agano naye. Now look at the other parts. Sasa angalia hiyo sehemu nyingine. Yes. Ndio. How spiritual altars relate to God. Look at part B. Vile sehemu za mibara zinahusiana na Mungu. Let's look at 1 Kings chapter 16. Tuangalie Wafalme wa Kwanza 16. 1 Kings 16 from verse 30. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 30. 30 to 33. Hadi 33. And Ahab the son of Omri did evil in the sight of the Lord above all that were before him. Ahab mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. And it came to pass as if it had been a light thing for him to walk in the sins of Jeroboam the son of Nebat. But he took wife Jezebel the daughter of Ethbaal, king of Sidonians, and went and sat Baal and worshipped. Ikawa kama ingalikuwa neno ndogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamoa Yezebeli binti ya Ebali mfalme wa Sidoni, akaenda akatumikia Baali akamsujudia. And he reared up an altar for Baal in the house of Baal which he had built in Samaria. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. And Ahab made a grove, and Ahab did more to provoke the Lord God of Israel to anger than all the kings of Israel that were before him. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. A grove is a place dedicated to demonic work. Ashera ni mahali ambapo pamewekwa wakfu kwa ajili. It's like a forest. Like in America, they have a place where during the Halloween time, the witches and sorcerers go. Ni kama mahali ambapo Marekani kule wametenga ule wakati wa kutambua waganga na wachawi wanaenda pale msituni. Yeah, it's called Halloween. Inaitwa Halloween. People are celebrating it. I was surprised that in Africa they are celebrating Halloween. Nilishangaa kwamba watu wanasherehekea hiyo Halloween. Halloween is for sorcerers and witches. Halloween ni ya waganga na wachawi. Wachawi wanaume na wachawi wanawake. Wa kiume na wa kike. Yeah. Ndio. And they go there to do their things. Na wanaenda pale kufanya mambo yao. Yeah, in those forests. Katika hizo misitu. It's a groove. Ni mahali palipotengwa. Yes. Just like you also would like to go and meet with God in nature. Kama tu vile wewe pia ungetaka kwenda kukutana na Mungu katika. They also want to go in that place in the darkness. Wanataka pia waende wakutane na Mungu. And practice their witchcraft. Na kufanya uchawi wao. Yes. Ndio. Verse 32 says. Mstari wa 32. And he reared up an altar for Baal in the house of Baal which he had built in Samaria. Akajengea Baali mibara katika nyumba ya Baali aliyoijenga kule Samaria. Look at that. Galia hiyo. He reared an altar dedicated to Baal. Akamjengea Baal madhabahu iliyowekwa wakfu kwa ajili ya Baal. And he provoked God to anger. Akamghadhabisha Mungu zaidi. Why? Kwa nini? Why? Kwa nini? God is a jealous God. Mungu ni Mungu mwenye wivu. You are not going to worship another spirit and he's there. Hautaabudu Mungu mwingine, roho mwingine.
mwingine Mungu akiwa pale. My brother. Ndugu zangu. Just like I was telling you people. Kama nilivyokuwa nikiwaambia. Yes, this man building a big house in Kitale, big church. Na mtu hapa anajenga kanisa kubwa kule Kitale. We are told that church is a very recent church. Kaambiwa hilo kanisa ni la juzi sana. But within a short time, lakini ndani ya muda mfupi, it was full of people. Nimejaa watu. And when the railway people were breaking them, na wakati watu wa railway walikuwa wanaivunja, they broke down everything. Wakabomoa kila kitu. They broke the altar. Walikuwa wakivunja mibara. What did they find? Walipata nini? A coffin. Jeneza. With a corpse inside. Lililo na mfu ndani. And that's where a preacher was preaching from. Na hapo ndipo mhubiri alikuwa anahubiri. That is what was attracting the people. Hiyo ndiyo ilikuwa inavuta watu. There was a human sacrifice inside there. Kulikuwa na kafara ya mwanadamu pale. That's recently in Kitale, about 2 months back. Hiyo ni juzi juzi tu Kitale, kama miezi miwili imepita. You see some of these churches where you want to rush. Unaona baadhi ya hizi makanisa ambapo mnataka. You see a lot of so-called miracles. Unaona miujiza mingi. Which are not even in the scriptures. Ambayo hata haiko kwenye maandiko. My brothers, ndugu zangu, sisters, dada, watch out. Chunga. You don't know what's pulling people there. Haujui nini navuta watu huko. They have all boogie music. Wako na nyimbo zote za kidunia. There you do whatever you want. Come the way you want. Huko unafanya chochote utakacho. Njoo vile ulivyo. My son Joshua gave me a testimony. Mwanangu Joshua alinipea ushuhuda. You remember he gave us a testimony how he had backslidden. Kumbuka alitupea ushuhuda vile alikuwa ametoka. Siku moja akaniambia, baba, I used to go to carnival. Nilikuwa ninaenda carnival. And you know why I left it? Unajua ni kwa nini nilitoka? Mrs. He said the son of the owner. Kasema mwana wa mwenye hiyo kani. Told him, do you see that cat? Nimwambia unaona ile paka. That cat. Ile paka is not a normal cat. Sio paka ya kawaida. It makes sure. Inahakikisha. That whosoever enters here. Ya kwamba yeyote aingiaye hapo. Not go back with the money they came. Kwamba harudi na ile pesa aliyokuja nayo. It's a genie. Ni genie. To make sure you spend and spend and spend. Ya kuhakikisha utatoa pesa na kutoa na kutoa. People go there with lots and lots of money. Watu wanaenda kule na pesa nyingi. In the morning you find people begging for fare to reach home. Unapata asubuhi watu wanaomba pesa ya kwenda nyumbani. Yes. Ndio. And that is what is in some of these churches. Na hiyo ndio hiyo katikati ya makanisa haya. There is something to pull out money from your pockets. Kuna kitu cha kuvuta pesa kutoka kwa mkono wako. It's not God. Sio Mungu. It's a different spirit. Ni pepo, roho tofauti. Why? Kwa nini? An altar has been raised for it. Madhabahu yameinuliwa kwa ajili yake. And you'll find every year. Na unapata kila mwaka. Somebody has to die in that church mysterious death. Kuna mtu anakufa kifo cha kiajabu ajabu katika kanisa. Na kiajabu ajabu sana. Ndio. Oh, the brother or the sister. Oh, you know, he was just okay, but just got sick a little bit. Alikojeka kidogo. What is that? Nini? It's a place they renew. Wanafanya upya the covenant. Lazima afanye upya agano. Yes. Ndio. Some of these hospitals. Baadhi ya hizi hospitali. Yes. Ndio. When we were in Kenyatta. Tulipokuwa Kenyatta. There was one bed. Ikulikuwa. The time we got back. Wakati tulichomeka. There was one bed. Kulikuwa na kitanda kimoja. Anybody who slept on it. Mtu yeyote aliyelazwa pale. The morning would not reach when they are there. Asubuhi haijafika. It doesn't matter how healthy they were. Haijalishi yako pale na afya gani. By 3 o'clock. Kufika saa 9 hivi. Those undertakers have already come for the body. Wale watu wa kushughulikia maiti wameshakujia. Yeah, yeah, Kenyatta Hospital. Hapa hospitali. And there are many hospitals dedicated like this. Na kuna hospitali nyingi ziko hivyo. Ndio. My wife says, mkangu anasema, when Rosharon was sick, wakati Rosharon alikuwa mgonjwa, and they were there in the hospital, wakawa pale hospitali, there was a day she saw an empty bed. Kuna wakati aliona kitanda kiko tupu. And the nurse had taken Rosharon to another bed. Na nurse alikuwa amepeleka Rosharon kwa kitanda kingine. So my wife moved Rosharon to that bed. Na mkangu akapeleka Rosharon kwa kitanda. But this nurse was our friend. Lakini huyo nurse alikuwa rafiki yake. What have you done? Nini umefanya? Why have you brought the child to this bed? Bono, and quickly took the child out of that bed and transferred to another bed. Akamtoa huyo mtoto hapo akampeleka kitanda kingine. She didn't know why. Hakujua ni kwa nini. In all these hospitals. Katika hizi hospitali zote. There are some
beds dedicated. Kuna vitanda zimewekwa wakfu. To the spirit world. Kwa ulimwengu wa kiroho. Those are the sacrificial altars. Hizo ni mibara za kikafara. And where you live, brothers and sisters. Na pale unapoishi ndugu dada. There is that sacrifice. Kuna hiyo kafara. I want to tell you. Na natani kwambie. Satan gives you nothing for free. Hakuna kitu shetani anakupea cha bure. The only person who gives you freely. Yule tu anayekupea bure. Is the Lord Jesus Christ. Ni Bwana Yesu Kristo. He says to his servants. Anasema kwa watu wake. Freely you received. Umepokea bure. Freely give. Peaneni bure. When you see a servant of God charging you for prayers. Ukiona mtumishi wa Bwana anakulipisha maombi. Ask yourself why. Jiulize kwa nini? You should give of your own free will. Unafaa kupeana kwa mapenzi yako mwenyewe. But when you hear, lakini ukisikia, kuma cake is so much. Yako. Kuma cake is so much. Kuma na kicho. Because of those demons is so much. Kemea haya mapepo kiasi. There is something funny. Kuna kitu cha kipekee hapo. I have raised an altar dedicated to Baal. Abalinua mibara iliyowekwa wakfu kwa Baal. Yes. So many churches. Makanisa mengi. To people it's a normal church. Kwa watu ni kanisa tu la kawaida. But let me tell you, brothers and sisters. Lakini acha nikwambie ndugu dada. Every church has a spirit. Kila kanisa lina roho. When we started in Kisumu. Nilipoanza kule Kisumu. There was a time brothers went into prayer and fasting. Kuna wakati wa ndugu alienda kufunga na kuomba. Then they were invited to a certain church. Wakaalikwa kwa kanisa fulani. Then the pastor said, afu mchungaji akasema, let's all raise up our hands and pray. Sote tuinue mikono yetu tuombe. When they started praying, walipoanza kuomba, all the members of this church plus the pastor fell down. Washirika wote wa kanisa pamoja na mchungaji wakaanguka chini. He said, what is going? Sema nini inaendelea? See, stand up. Sema tusimame. They started again. Kaanza tena. As they were getting in the spirit, walipokuwa kingia again they all fell down. Tena wote wakaanguka chini. Why? Kwa nini? Why? Kwa nini? They were not worshiping the same God. Hawakuwa wanaabudu Mungu mmoja. They were not in the same spirit. Hawakuwa katika roho moja. One time I was in prayer there in Kisumu. Wakati mmoja nilikuwa kwa maombi huko Kisumu. Yeye Nyalenda. Hapa Nyalenda. And na Alejo Maria already started praying. Mwanamke Alejo Maria kaanza kuomba. I said I bind you in Jesus' name. Kasema nimekufunga kwa jina la Yesu. That spirit stopped. Na huyo roho akakoma. The sister asked me. Dada akaniuliza. Brother. Do you are binding people's spirits? Bwana unafunga roho za watu. I asked him. Kamuuliza. Can you bind the Holy Ghost? Roho Mtakatifu anaweza kufungwa? These are not the spirits of God. Hizo sio roho za Mungu. These are the spirits of sorcerers. Ni roho za wachawi. The spirits of witch doctors. Ni roho za waganga. Ondeto who started the Legio Maria Church was a witch doctor. Ondeto alianzisha kanisa la Legio Maria. The lady who became prominent is called Aoko was a witch doctor from I don't know Alego Rugene. Aoko ambaye ndiye alichukua baada yake ndiye alikuwa mganga kutoka Alego ama kwa plan. That's why Legio Maria are operating just like witch doctors. Ndio maana Legio Maria wanafanya kama waganga, wao ni wanaonazaji. Brethren, Dugu. And you people are going to them. Na nyinyi watu mnawaendea. Let me give you my experience with them. Acha nikupe ushuhuda wangu na wao. Have my brother Agai comes here at times. Nina ndugu yangu Agai yeye. Mabogango was sick. Na wakati wa mganga alikuwa mgonjwa. Baba mganga alikuwa mgonjwa. That's my eldest brother. Ndugu yangu mkubwa. The one that Mama Juma follows. Ambaye Mama Juma anamfuata. And they say wakasema they were going towards Bondo to a Legio Maria person. Wanaelekea Bondo kwa mtu wa Legio Maria. They said can we go with you? Wakasema tunaweza enda na wewe. Let me go and see their powers. Wakasema acha tuende tuone nguvu zao. So we went. Kaenda. She prayed for my brother. They told us go bring candles, bring what? We bring. Wakasema enda mlete flowers. We went and bought the candles and brought. Kaenda tukawaletea. Then she lit the candles. Washa hizo mishumaa. Started praying for my brother Agai. Anza kuombea ndugu. Prayed through. Kaomba kabisa. Then she started praying
for me. She's the one who discovered this hand, this finger. There is some money I gave my stepmother. Kuna pesa alipea da mamake wa kambo. And she did bewitch it so that she kills me. Akairoga diposa ni aniue. And she said it was kept. Nasema ilikuwa imewekwa. She kept it on top of where she's cooking. Kwamba alikuwa ameweka juu ya pale alikuwa anapikia. She was able to pull it. Aliweza kuivuta. And you know, I never mentioned anything about myself. I just said I want to see. Na unajua sikutaja chochote kujihusu mwenyewe. Nikasema nataka tu nione. She prayed. Akaomba. Akaomba. Calling those spirits. Akiita hizo roho zake. And you know, they never called the name of Jesus Christ. Na unajua nini? Hakuna wakati hata mmoja waliita jina la Yesu Kristo. They never called the name of Jesus. Hawakuita jina la Yesu Kristo. Till she stopped and asked me. Paka akakoma akaniuliza. But what type of a man are you? Wewe ni mtu aina gani? Are you a preacher? Wewe ni mhubiri? I said yes. Nasema ndio. Oh, that is why. Nasema ndio maana. And she did explain to us why that is why. Na hakutueleza ndio maana nini ndio maana. But by the time it was over, wakati ilipoisha, the money came tight. The money came. Ile pesa ilikuja. They pulled it dimensionally. Waliivuta kati kupitia viwango. Ikaja. She was too tired. She couldn't do anything else. Alikuwa amechoka sana hangeweza kufanya nini. She told me. Kaniambia, you take that and go burn it. Wewe chukua hiyo uende uichome. I'm the one who burnt it. She had no more power to burn it. Alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. But when she was operating on my brother, lakini alipokuwa akishughulikia mtoto wangu, okay. Alikuwa tu sawa. Why was the spirit in me fighting the spirit in her? Bwana, roho iliyokuwa ndani yangu ilikuwa inapiga roho iliyo ndani yake. Why was she exhausted? Bwana achoke. Are you getting it? Unanipata? People don't know what they are doing. Watu hawajui wanachofanya. When you go, they have made covenants with those spirits. Wanafanya maagano na haya maroho. You people, nyinyi watu, being given holy water to come and sprinkle in your houses. Mnapewa maji matakatifu mnyinyi. You are given salt. Hata mnapewa chumvi. And you come sprinkle in your houses. Uje unyunyizie kwa nyumba. You understand? Je, unaelewa? These things are dedicated to spirits. Hizo vitu zimewekwa wakfu kwa Mungu. You know you are worshiping a demon? Unajua kwamba unaabudu pepo? It came from the Catholic Church. Ilitoka kwa kanisa la Katoliki. That worshiping with salt, do you know that? Hiyo kuabudu na chumvi. I told you and I still have the notes if you want. Niliwadhibitishia. You never got it. Niliwasomea hata ukitaka nitaka. Even this one. Hata hii. Yeah, you can produce your own. There are 7 pages. Unaweza toa nakala yako ziko kuna sasa. Listen. Sikiza. You don't mix God with anything. Hauchanganyi Mungu na chochote. In your businesses. Katika biashara yako. Don't mix God with anything. Usichanganye Mungu. That's the reason things are not working. Ndio maana mambo haifanyi kazi. In your home. Nyumbani kwako. Don't mix God with anything. Usichanganye Mungu na chochote. What have you dedicated your house? Nyumba yako umeiweka wakfu kwa nini? You dedicated it to God. Kama umeiweka wakfu kwa Mungu. Let there not be any worldly music. Pasiwe na nyimbo za kidunia zinachezwa hapo. Let no one smoke any cigarette there. Mtu asivute sigara pale. Let no dirty talk go on in that house. Maongezi machafu yasiendelee nyumbani hiyo. Because he's a holy God. Kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu. And if you have dedicated your house to him, na kama umeweka wakfu kwa Mungu, allow your friends to come and drink beer there. Hautaruhusu marafiki zako waje walewe pale. Otherwise you'll get the handwriting on the wall. Kama sio hivyo utapata maandishi kwenye ukuta. Now listen to this. Sasa sikiza hii. What are the sacrifices of spiritual altars today? Kafara za mibara ya kiroho siku hizi ni gani? And who should offer them? Nani anafaa kuzitoa? That is question 3. Hilo ni swali la 3. What are the sacrifices of spiritual altars today? Ba kafara za kiroho ni gani leo hii? And who should offer them? Na nani anafaa kuzitoa? Let's go to Joshua 13. Tende kwa Joshua 13. Verse 14 to 17.
13 hadi 17. And then 1 Peter chapter 2. Alafu Petro wa kwanza 3. Na 2 samahani. Verse 1 to 5. Mstari wa kwanza hadi wa 5. Listen to this. Sikiza hii. We'll start with Joshua 13 verse 14. Joshua 13 mstari wa 14. And then Psalms 51. Alafu Zaburi 51 verse 17. Mstari wa 17. Then we go to 1 Peter. After the Petro wa kwanza. Joshua 13 verse 14. Joshua 13. Only unto the tribe of Levi he gave none inheritance. The sacrifices of the Lord God of Israel made by fire are their inheritance, as he said unto them. Lakini hakuwapa watu wa kabila la Lawi urithi wao wote. Maana sadaka ya Bwana Mungu wa Israeli zisongezwazo kwa njia ya moto ndizo urithi wake huyo kama alivyomwambia. Okay, Psalms 51 verse 17. Zaburi 51. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart, O God, thou wilt not despise. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hautaudharau. Okay, lastly, 1 Peter chapter 2. Petro wa kwanza 3. Verse 1 to 5. Mbili mstari wa kwanza hadi wa 5. Remember what we are dealing with is this. Kumbuka kile tunachoshughulikia ni hili. What are the sacrifices of spiritual altars today? Kafara za mibara ya kiroho leo ni gani? And part B. Na sehemu ya pili. Who should offer them? Nani anafaa kuzitoa? So we first want to see part A. What are the sacrifices? Tunataka kwanza tuone ni gani hizo kafara. In the Old Testament. Katika Agano la Kale. In the old spiritual altars. Katika kafara ama mibara ya kale. All the 11 tribes were given land and things. Kabila zote 11 alipewa ardhi. But the tribe of Levi. Lakini kabila la Lawi. Was given no inheritance. Halikupewa urithi wowote. They are, what was their inheritance? Urithi wao ulikuwa nini? The sacrifices that were being brought. Zile kafara ambazo zilikuwa zinaletwa. That is what they were to eat. Hiyo ndio walikuwa wale. Then in the New Testament. Alafu katika Agano Jipya. Jesus Christ. Yesu Kristo. Now brings a different type of sacrifice. Analeta kafara ya aina tofauti. And we start from the book of Psalms. Tuanze Zaburi ya. The sacrifices of God are a broken spirit. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. A broken and a contrite heart, O God, thou wilt not despise. Moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu, hautaudharau. In Jeremiah 29 it says. Jeremiah 29 inasema. I will take away the stony hearts. Nitaondoa mioyo migumu. And I'll give you hearts of flesh. Niwape mioyo ya nyama. Because kwa sababu people are hardened against God. Watu wamefanya mioyo migumu dhidi ya Mungu. Show them this is the one. Waonyeshe hili ni neno. People are sitting on their sins and they don't care. Watu wamekalia dhambi zao na hawajali. They are more mindful of what people think about them. Wanawazia sana vile watu watawazia. Usichojua. Is that when we come here we are at the altar. Ni kwamba tujapo hapa tuko mibarani. We are at the gate. Tuko kwenye milango. It can be the gate to heaven. Inaweza kuwa mlango wa mbinguni au mlango wa kuzimu. When we are here we are at the gate. Tukiwa hapa tuko kwenye milango. Angels are coming and going. Malaika wanashuka na kupanda. The presence of the Lord is here. Uwepo wa Bwana uko hapa. The presence of the devil is here. Na uwepo wa shetani pia uko hapa. I mean all. Au the presence of the devil. Uwepo wa shetani pia uko hapa. It is either ni mmoja, the Lord God comes, Bwana Mungu takes over, atoe mamlaka, or the demons come, au mapepo yaje, in a religious form, katika muundo wa kidini, and take over, na atoe mamlaka. You still worship. Utaendelea kuabudu. Remember, even demons are religious. Kumbuka hata mapepo ni ya kidini. They also are prophets. Wao pia wako na manabii. Preachers. Wao na they will preach. Watahubiri.
But there is one thing. Lakini kuna jambo moja. God needs obedience. Mungu anahitaji utiifu. And a clean life. Na maisha masafi. A sanctified life. Maisha iliyotakaswa. But Satan. Lakini shetani. Needs obedience. Anahitaji utiifu. No clean life. Lakini hahitaji maisha masafi. Listen. Sikiza. First Peter. Petro wa kwanza. 2 from 1 to 5. Mbili moja hadi tano. Wherefore laying aside all malice and all guile, and hypocrisies, and envies, and all evil speakings. Basi, wekeni mbali uovu wote, na hila yote, na unafiki, na husuda, na masingizio yote. As newborn babes, desire the sincere milk of the word, that you may grow thereby. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshishwa ili kwa hayo mpate kulia wokovu. Amen. You grow by that. Kukulia wokovu. Verse 3. If so be you have tasted that the Lord is gracious. Ikiwa mmeonja kwamba Bwana ni mwenye fadhili. To whom coming as unto a living stone, disallowed indeed of men, but chosen of God and precious. Mwendeni yeye jiwe lililo hai, lililo kataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Verse 5. Ye also, as lively stones, are built up a spiritual house and holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Nanyi, nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai, mejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, toa dhabihu za roho, zinazo kubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kuwa imeandikwa. Kwa njia ya Yesu Kristo. Remember, Buka. Today, leo, is the saints of God. Ni watakatifu wa Mungu. It is that broken heart. Ni huo moyo uliopondeka. It is that clean life. Ni hayo maisha safi. That is what glorifies God. Hiyo ndio inatukuza Mungu. That surrendered life. Hayo maisha ya kujipeana. That life of obedience to the word of God. Hayo maisha ya utiifu kwa neno la Mungu. That is what God requires of you. Hiyo ndio Mungu anahitaji kutoka kwako. When you read Hebrews 10, it says, ukisoma Ibrania 10 inasema, sacrifice and offerings thou wouldst not. Kafara na matoleo wewe hauhitaji. But a body hast thou given me. Lakini mwili umenipa. A body hast thou prepared me. Mwili umeniandalia. In which I come to do thy will. Ambayo kwayo naja kufanya mapenzi yako ya Mungu. This body. Huu mwili. God has given it to you. Mungu amekupea wewe. He wants it as a living tabernacle. Anataka uwe ni hekalu inayoishi. Sanctified. Iliyotakaswa. Holy. Takatifu. He redeemed it. Ameikomboa. Shed his own blood on the cross. Ameikomboa damu yake. So that he can redeem this body. Iposa akomboe mwili huu. So that he can come and dwell in it. Iposa aje aishi ndani yake. To make his word. Afanye neno lake. Live in this body. Liishi ndani ya hili mwili. He wants his word to live in your body. Anataka neno lake liishi ndani ya mwili wako. You are the gospel. Wewe ndiye injili. Not to listen to the gospel. Sio kusikiza injili. Wewe unafanyika injili. You become the living one. Unafanyika neno lililo hai. You are the lively stone. Wewe ni jiwe lililo hai. Hallelujah. Amina. Lililochaguliwa. Peculiar. Na kipekee. Hallelujah. Amina. Yes. Amina. Then it is after your life has been dedicated to him. Ni baada ya maisha yako kuwekwa wakfu kwake. Mbondeka. Contrite. Iliyo mujika. Say, I'll give them hearts of flesh. Kasema, tawapea moyo. And I'll write my laws in their hearts. Na nitaandika sheria zangu. And in my mind I'll put my word. Na katika kinywa chao nitaweka. Yes. Neno langu. In their mind. Katika mawazo yao. I'll put my word. Nitaweka neno langu. Now. Sasa. Who should offer those sacrifices? Nani anafaa kutoa hizo kafara? Remember what Spice says. Mbuka mstari wa tano nasema. You are being like that. Mumejengwa hivyo. You are now the holy priesthood. Yenye ndio kuhani. Every saint. Every. Not just the preachers. Kila mtakatifu.
to offer up spiritual sacrifices kutoa kafara za kiroho acceptable to God by Jesus Christ zinazokubalika kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Revelation chapter 5 hebu angalia Ufunuo 5 from verse 8 mstari wa 8 and when he had taken the book the four beasts and the 420 elders fell down before the Lamb having every one of them harps and golden vials full of odors which are the prayers of the saints. Hata alipokitoa kile kitabu hao wenye hai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo kila mmoja wao na kinubi na vitasa vya dhahabu na dhahabu vilivyojaa manukato ambao ni maombi ya watakatifu. And they sang a new song saying thou art worthy to take the book and to open the seals thereof. For thou wast slain and hast redeemed us to God by the blood, by thy blood, out of every kindred and tongue and people and nation. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako, watu wa kila kabila, na lugha, na jamaa, na taifa. And as many as unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. Ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao watamiliki juu ya nchi. Now look at Revelation 8 verse 3 and 4. Angalia Ufunuo 8, 3 na 4. And another angel came and stood at the altar, having a golden censer. And there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar, which was before the throne. Verse 3. Na malaika mwingine akaja akisimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhabahu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi, ya watakatifu wote juu ya madhabahu na madhabahu iliyo mbele ya kiti cha enzi. And the smoke of the incense which came with the prayers of the saints ascended up before God out of the angel's hand. Na moshi ya ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Listen brothers. Sikiza ndugu. The prayers of the saints. Maombi ya watakatifu. Not the prayers of the preachers. Sio maombi ya wadugu. All of us. Sisi sote. He has made us. Ametufanya. He. Yeye. We haven't made ourselves. Sio sisi tumejifanya. He has made us. Yeye ametufanya. Kings. Wafalme. And priests. Na makuhani. We are spiritual kings now. Sisi ni wafalme wa kiroho sasa. We are reigning over spiritual kingdom. Tunatawala juu ya falme za kiroho. We are in Christ Jesus. Tuko katika Kristo Yesu. The Bible says, Biblia inasema, our lives are hidden in God with Christ Jesus. Maisha yetu yamefichwa ndani ya Mungu pamoja na Kristo Yesu. When you go to Ephesians 1 verse 19. Na ukienda katika Efeso 1:19. You'll find something here. Tapata kitu fulani hapa. You will see that and go to closing. Labda tutaona hiyo tukienda kusonga. I want a short time of prayer. Kwa sababu nataka muda mfupi wa maombi. Listen. Sikiza. Let's have Ephesians. Katika wa Efeso. Chapter 1. Lango wa kwanza. Let's start from verse 19. Tuanze mstari wa 19. Listen to this. Sikiza hiyo. Let's start from verse 18. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. And what is the exceeding greatness of his power to us ward, who believe according to the working of his mighty power. Na ubora wa ukuu na uweza wake
ndani yetu tumuaminio jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Listen. Sikiza. That power, where is it? Nguvu hiyo iko wapi? No longer in heaven. Haiko mbinguni tena. When you are born again and spirit filled. Ukishazaliwa mara ya pili na kuanza kwa God. When you have the word of God, ukiwa na neno la Mungu, where is it? Iko wapi? In us. Ndani yetu. Us who believe. Sisi tuaminio. The greatness of his power to us what? Ukuu wa uweza wake ndani yetu. Who believe? Tuaminio. According to the working of his mighty power. Kwa kadri ya nguvu za uweza wake. Which he wrought in Christ when he raised him up. When he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. What is the right hand of God? Mkono wa kuume wa Mungu ni gani? God is the pillar of fire. Mungu ni nguzo la moto. He's not a human being with the right hand and left hand. Sio kama mwanadamu aliye na mkono wa kulia na wa kushoto. What's the right hand of this bulb? Mkono wa kulia wa bulb hii. I'm getting it. You must get the Bible language. Lazima wewe uelewe lugha ya Biblia. His own right hand, right inside. Akisema mkono wa kulia ni ndani ya inside it. Ndani ya huo utukufu. When he sat on the Father's right hand, alipoketi katika mkono wa kuume wa Baba. They looked for him in heaven, he wasn't there. Tazama kumbuka walimtafuta mbinguni hakuwepo. On earth he wasn't there. Duniani hakuwepo. Chini ya where was he? Alikuwa wapi? Back into eternity. Amerudi milele. Where was the eternity? Lakini milele wapi? Inside the pillar of fire. Ndani ya nguzo la moto. And the Bible says what? Na Biblia inasemaje? Maisha yetu are hid in God. Yamefichwa ndani ya Mungu. With Christ Jesus. Na pamoja na Kristo Yesu. When you are in Christ. Ukiwa ndani ya Kristo. And in the right hand. Na kwa ndani mkono wake wa kuume. Right inside the pillar of fire. Ndani ya nguzo la moto. Now listen to verse 21. Sikiza mstari wa 21. Yeah, in the heavenly places. Katika ulimwengu wa kiroho. Far above all principality. Juu kuliko falme zote. Uh-huh. And we are talking of spiritual principality. Na tunaongea falme za kiroho. And power. Na mamlaka. And might. Na uweza. And dominion. Na milki. Usultani. Talk about witchcraft. Na nena kuhusu uchawi. Talk about genies. Na nena kuhusu majini. Talk about Legio Maria. Unaongea kuhusu Legio Maria. Unaongea kuhusu Sheikh. He is still far above all that. Agali yako tu. Far above all that. Bali sana juu ya hiyo. Bring the Illuminati. Leta Illuminati. Bring the Satanist worshippers. Leta waabudu wa Shetani. Any power. Nguvu ya yote. Any sorcery. Any witchcraft. Uganga wowote, uchawi wowote. Any principalities. Utawala and yote. The power of his right if you are in Christ Jesus. Ikiwa upo ndani ya Kristo Yesu. You are still far above them. Ungali uko juu mbali. The highest that Satan can reach. Ndio za juu zaidi Shetani ya kitabu. The highest Satan can reach. Ya umbali zaidi Shetani ya zao kufikia. The fifth dimension. Ni kiwango cha tano. But my brother. Lakini ndugu yangu. Where do we live? Sisi tunaishi wapi? Where is your soul? Nafsi yako iko wapi? In the eternal. Katika kiwango cha milele. Not even in heaven. Hata sio mbinguni. Which is the seventh dimension. Ambao ni kiwango cha saba. You are not even there. Hata hauko pale. Angels are there. Malaika yako. You are still above them. Wewe uko juu yao zaidi. You are still above them. Uko juu yao zaidi. Amen. That's the authority you are playing with. Hiyo ndio mamlaka unayochezea. That's what we should go for. Hiyo ndio tunafaa kuendea. That's why you need the Holy Ghost power. Hiyo ndio maana unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Listen, brothers. Sikiza. Far above all that. Juu ya hiyo yote. And every name that is named. Na kila jina litajalo. Not only in this world.
Siyo katika ule mwe but also that which is to come. Bali katika ule ujao. Yes. Amina. When you enter the spirit world, unapoingia ulimwengu wa roho, when a true saint of God begins to pray, wakati mtakatifu wa Mungu anapoanza kuomba, no wonder the gates of hell are shaken. Si ajabu, no wonder demons come to block you from praying. Si ajabu, mapepo yanakuzuia usiombe. When you start to pray, unapoanza kuomba, because brother, kwa sababu ndugu, listen, sikiza, we live in a three-dimensional world. Tunaishi katika ulimwengu wa viwango vitatu. Time, muda, light, nuru, and matter. Na vitu bayana. This is the world. All the planets, all the everything. Here, all the stars. It's all in the three-dimensional world. Zote ziko katika viwango vitatu. Then we have the fourth dimension. Alafu tuko na kiwango cha nne. That is science. Ambacho ni sayansi. It is higher. Iko juu zaidi. That's where you get your electronics. Hapo ndio unapata electronics zako. That's where you get that you can be talking here and somebody in America is hearing you. Hapo ndipo unapata unaweza kuwa unaongea hapa. Somebody in Russia is hearing you. Mtu wa Russia anakusikia. Then about that. Alafu juu ya hiyo is where you get the fifth dimension. Ndipo unapata kiwango cha tano. Which is hell. Ambacho ni kuzimu. It is higher than science. Iko juu kuliko sayansi. That is why scientists cannot prove whether there is a ghost or not. Ndio maana wanasayansi hawezi kudhibitisha kama kuna roho au la. They cannot prove whether there is a spirit, demonic powers or Holy Ghost power. Ndio maana hawezi kudhibitisha kama kuna nguvu ya roho katika mapepo. Wako chini. No. Sasa a witch doctor can operate so high. Na mganga anaweza fanya kazi juu sana. You cannot physically get him. Hawezi kumpata kimwili. I told you of this friend I have in Tanzania. Nikwambia kuhusu huyo rafiki tuliye naye Tanzania. Those who have gone to the meetings in Irenza. Wale ambao mmeenda mkutano huko. Ana huwa yupo. Yeah. Ndio. He's a teacher. He has been teaching with Maganiko. Eh, ni mwalimu amekuwa kufunza na Maganiko. What did he say? Alisemaje? One time. Wakati mmoja. He wanted to visit his home. Alitaka kutembea nyumbani kwake. Kigoma 1000 miles away. Kigoma maili 1000 kilometers. Kilometers moja mbali. Away. Bali. From Irenza. Kutoka Irenza. And he told his friend with whom they were going. Akaambia rafiki yake waliokuwa kwenda pamoja. This time we will not use the bus. Akasema wakati huo hatutatumia bus. How will we go? Taendaje? He said we will use the plane. Tutatumia ndege. So his friend knew. Sasa rafiki yake akajua. They are going to the airport to get the plane. Wataenda airport kupanda ndege. So he told him, okay, pack your things. Akamwambia funga vilango zako. And they packed. Wakafunga. Then he stood at the door. Hapo akasimama mlangoni. Come stand here behind me. Akasema kuja usimame nyuma yangu. Then he did his arms like that. Akafanya and started talking and doing something. Akaanza kuongea na kufanya vitu. Then his friend saw him going. Alafu going. The next thing. Nafuata. They were in Kigoma. Wako Kigoma. He told him, this is my father. Akamwambia huyu mama yangu. Huyu mama yangu. This is our house in Kigoma. Hii ni nyumba yetu Kigoma. Hello. Hello. I invited him to come. Nilimkaribisha aje. In one of our camps. Pamoja hizi kampu zetu. Told me, let me tell you, old man. Akaniambia acha nikwambie mzee. The spirits refused. Mara roho zilikataa. He said they cannot come to our camp. Walisema hawawezi kuja kwa mikutano yetu. And he has never attended even the meetings we all in Irenza. Hata mikutano ya Irenza hawezi. But he's a great friend. Lakini rafiki sana. Ndio. We went with David Maganiko's son. Tulienda na David mwana wa Maganiko. To him. Kwake. Because there was something we wanted to talk with him. Sababu kuna kitu nitaka kuongea naye. And he knew, he knows about me. Na anajua kuhusu. When David told him, I'm the one calling, he said, okay, you people come back. Okay, naye anapambanua mambo. Yeah, he knows. Anajua. So when you are walking, nilipokuwa nikitembea, he told me, listen. Kaniambia sikiza. We are three. Tuko watatu.
But if they want to watch, to check on us, lakini wakitaka kutuchunguza, they'll see only two of you. Watawaona tu nyinyi wawili. They can't see me. Mimi hawezi niona. I died and was buried. Sawa, mimi nilishakufa na nikazikwa. He said, I don't think you know where I was buried, but mimi, I know the general area. Hata sijui nilizikwa wapi, lakini najua ni sehemu fulani. Say, I don't walk with my shadow. Mimi sitembei na kivuli changu. Say, you see? Naona? Somebody like Magufuli, if I want to kill him, I can just kill him. Mtoka Magufuli kitaka kumuua atamuua. He went to Nigeria and they prepared him, but he walks with his shadow. Wakaenda Nigeria kujianda, lakini anatembea na kivuli chake. So I can kill him if I want. Kwa hivyo ni naweza kumuua nikitaka. He told me, listen. Mwambia sikiza. Zee. If I want to treat you, I don't even need to come to your house. Nikitaka kutibu hata sihitaji kuja kwako. I just do it inside my house and you are treated there. Nitafanya tu kwangu na wewe utakuwa umetibiwa huko. Look at that. Hebu angalia dimensions. Viwango. But lakini he said those spirits refused him to come to the camp. Anasema maroho yalimkataza aje kwa mkutano. God is such a friend. Kwa sababu ni rafiki. That I wished. Nilitamani come. Angekuja. And God saves him. Mungu amuokoe. He's such a good man. When we go there, yeye ni mtu mzuri sana. He gets us vehicles. Yeye ndiye hututafutia magari. He doesn't take offense at the word. Yeye hana hasira na neno. Are you getting it? Unanipata? But he admits. Lakini anakubali. He's a witness. Kwamba yeye ni but he's just an ordinary teacher. He just find it. Lakini yeye ni mwalimu tu wa kawaida, utampata tu hapo. Listen, brethren. Sikiza ndugu. Far much above. Juu zaidi. So when you are being warned, don't do some of those things. Kwa hivyo unapoonywa usifanye baadhi ya hayo mambo. Don't go to these divine. Usiende kwa hao wapambanuaji. You people, you think anybody who can prophesy to you must be a servant of God. Unafikiria ya kwamba mtu yeyote anaye kutabiria lazima awe ni mtumishi. No. Hapana. My own uncle. Mjomba wangu. Was a witch doctor and he would tell you a lot of stuff. Alikuwa mganga na angekwambia vitu mingi. They see exactly they were prophets. Wanaona kabisa vile mganga anavyo wana. That's why the prophet says. Ndio maana nabii anasema. What is a witch doctor? Kwamba mchawi ni nini? Mganga ni nini? A perverted prophet. Ni nabii aliyepotoka. But he is a seer. Lakini yeye ni mwonaji. Anaweza kuona. He can tell you things about your life. Anaweza kukuambia mambo kuhusu maisha yako. And that is how people just follow anything. Na hivyo ndivyo watu wanafuata tu chochote kile. Ndugu, they are altars. Kunazo mibara. Next week. Wiki ijayo. I find I cannot finish it. Kwa sababu naona sitamaliza leo. Next week. Wiki ijayo. I want us to enter into the altars of your own people. Nataka tuingie kwa mibara ya watu wenu wenyewe. And if you know anything about your history. Na kama unajua chochote kuhusu historia yako. Write it down and let me have it. Uandike na ni ulete nijue. I want to show you how you yourself. Nataka nikuoneshe jinsi wewe mwenyewe. Unaweza kuwa huru. Because you people have been waiting on preachers to come cast out demons. Kwa sababu mmekuwa mkigoja wahubiri waje wakemee mapepo. Is that right? Really? Oh, we want them to come cast. Oh, we want the deliverance meeting. Listen. Sikiza. True deliverance. Ukombozi wa kweli. Read it in demonology. Soma katika. True deliverance comes from the preaching of the word. Ukombozi halisi huja katika kuhubiriwa kwa neno. Jesus said. Yesu alisema, if you abide in my word, ukidumu katika neno langu, then shall you be my disciples indeed. Hapo ndipo mtakuwa wafuasi wangu. And you shall know the truth. Na mtajua ukweli. And the truth will set you free. Na ukweli utawaweka huru. It's not the preacher. Sio mhubiri. When you know what to do, unapojua la kufanya. When you know you are right, unapojua haki zako. When you know how to stand, unapojua namna ya kusimama. Says this. Biblia inasema hivi. Resist the devil. Mpinge shetani. And he'll do what? Na atafanya nini? He'll flee. Atatoroka. But when he is cast out of you. Lakini akikemewa kutoka kwako. He knows that's not your authority. Anajua sio mamlaka yako. He knows that's not your power. Anajua hiyo sio nguvu yako. He will come back. Atarudi. But when you resist. Lakini wewe ukimpinga. He'll flee. Atatoroka. He'll leave you alone. Atakuacha. Those demons disturbing you. Haya mapepo yanakusumbua. Those sleepless nights you are having. Hizo usiku unakosa usiku.
usingizi. I want you to see next week. Nataka muone. Wiki ijayo msikose. I want you to see. Nataka muone. How you yourself. Vile wewe mwenyewe. Can walk free. Unaweza tembea huru. Then there is a teaching I'm bringing. Alafu kuna mafunzo nitakayoleta. Turning the battle. Kugeuza vita. To the gates of the enemy. Kwa milango ya adui. You realize. Utatambua. While you are waiting for God to raise somebody to come do things for you. Wakati unangoja mtu atume mtu aje akufanyie vitu. God is waiting for you. Mungu anakungoja wewe. To know this truth. Ujue ukweli huu. And walk free. Na utembee huru. And not only walk free. Na sio kutembea huru tu. But to make the devil helpless. Ila ni kumfanya shetani asiwe na uwezo. By taking away his power. Kwa kuondoa nguvu yake. From him. Toka kwake. Making him powerless. Kumfanya asiwe na uwezo. Wherever you are. Popote ulipo. I don't care whether you bring the biggest sosa on this earth. Sijali kama ataleta. I don't care whether you make a human sacrifice. Sijali kama watatoa kafara ya kibinadamu. The highest a witch doctor can do. Juu zaidi mganga hesabu kufika. Give a human sacrifice. Ni kutoa kafara ya kibinadamu. But what sacrifice do we have? Lakini sisi tuko na kafara. We have the sacrifice of a super human being. Tuko na kafara ya mwanadamu wa zaidi asili ya mwanadamu. Who has a super life in his own blood? Ali na uhai wa zaidi asili ya mwanadamu. And whose life comes back as the Holy Ghost. Ambaye uhai wake unarudi kama Roho Mtakatifu. And when that becomes a token on you. Wakati hiyo inafanyika ishara. You are so protected. Wewe even Satan complains. Hata shetani alilalamika. You have made a hedge around him. Umefanya uwa kumfikira. All that he has. Na yote alio nayo. So that nobody can touch him. Siposa kusiwe na yote wa kumguza. Yes, God wants to make that hedge around him. Mungu anataka kutengeneza hilo uwa. Ndio, vijana. You can. Unaweza. You can. Unaweza. You can. Unaweza. Young ladies. Wasichana wachanga. Unaweza. All mamas. Wamama wazee. Unaweza. You can. Unaweza. You don't need somebody else. Hauhitaji mtu yeyote. You can. Unaweza. But you have to know the truth. Lakini lazima ujue ukweli. And what is the truth? Na ukweli ni nini? The word of God. Neno la Mungu. You can. Unaweza. And you have been raised. Na umekuzwa. This mantle. Kuangamiza. The kingdom of the devil. Ufalme wa shetani. Would we stand up? Simame. Yeah.
Christ, the solid rock, I stand. Kristo mwamba imara na salama. All other ground is singing song. Ardhi ingine yote ni mchanga uzamao. You have about 5 minutes only. Na dakika kama tano tu hivi. To claim the blood of Jesus Christ. Dai damu ya Yesu Kristo. To repent of what you have done that is wrong. Kutubu yote uliyofanya. To tell God. Kuambia Mungu. To take away your sin. Take away the stony heart from you. Tell God to take it away. Remind God of His covenants. Tell God where you have been wrong. Tell God you want to be right with Him. You don't want to worship any other spirit. But you only want to worship the Spirit of God. Tell God to stretch His arms and touch. Then tell the devil, you are no longer his. Wewe sio wake tena. You have rejected him. Umemkanda. Remember, it is what you say. Kumbuka ni kile unachosema. God is hearing you. Mungu anakusikia. Satan is hearing you. Tayari anakusikia. The two are waiting. Wote wanangoja. What you say. Kile unachosema. If you say the correct thing. Ukisema linalofaa. Right here. Hivi sasa, you might even live when your spirit feels. Unaweza ukatoka hata ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu. On Christ the solid rock I stand. Kama yule aliye na shida ya mgongo unaweza kuidai sasa. Yeah, it is you to claim it. Wewe mwenyewe uidai. First make your ways right with God. Lakini mwanzo ufanye haki sawa. All the things you have been trying to make you. Kisha ukane shetani na yote ambao amejaribu. Okay, Yesu. Na to bring them into glory, O God, but you promised, O God, that you shall serve.
Thank you.
now.